hapa ikiwa hawana baraka ya Rais Uhuru Kenyatta na ruhusa ya Rais Uhuru Kenyatta, kwani yeye ndiye alikuwa ameeleza kuwa hawafai kushiriki kwenye siasa. Na tumeona naibu rais akiwasuta baadhi ya mawaziri wakiwemo Fred Matiang'i, Job Musheru, Eugene Wamalwa, akisema kuwa ikiwa wanataka kuendesha siasa basi waje kwenye uwanja wa kisiasa na wasitumie vyeo vyao kuendesha siasa. Tunaona kuwa kinara ODM Raila Odinga sasa karibu anaingia uwanjani, na Gashuri ukiona ndani ya uwanja pia picha ambazo labda mtazamaji utaweza kuona baadaye, kumejaa pomoni. Baadhi ya wale ambao wanamuunga mkono Raila Odinga wamejaa kule wanamsubiri, na kule nje pia kuna escort. Usalama hapa unaonaje Gashuri? Usalama huko nimeona kuna hata maafisa wa GSU, nimeona hata maafisa wengine wa polisi wa vitengo vya kawaida chini ya usimamizi wa OCPD eneo hili pita mwanzo. Usalama umedhibitiwa vilivyo. La muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba watu wanazidi kujikinga, kwa sababu bado maambukizi ya corona yapo, lakini shamra shamra za leo kidogo nikana kwamba zimeonekana kuweka haya yote pembeni. Mm-hmm. La muhimu zaidi ni usalama uwepo na watu waweze kushiriki kwa njia ya utulivu. Haya basi, ndio huyo kinara wa ODM Raila Odinga, na muona kwenye ile rooftop ukipenda. Sasa naingia rasmi katika uwanja wa Kasarani kwa kongamano la Azimio la Umoja. Na Kasarani bila shaka ni uwanja ambao una historia yake kisiasa, na unakumbuka hata inauguration kule kutawazwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kulifanyika papa hapa katika uwanja huu wa Kasarani mwaka 2013 2017. Na hivyo basi ni uwanja ambao una historia yake kisiasa. Na chama cha Jubilee pia wakati ilikuwa inazindua ile manifesto pia ile papa hapa Kasarani. Na kidogo labda tuwaonjeshe watazamaji wetu mihemko, mbwembwe, shamra shamra na mahanjam ambaye yamesheheni katika uwanja huu wa Kasarani. Odinga msukumo anapojitosa ulingoni kwa mara ya tano kuwania urais. Na kulikuwa na maswali iwapo uwanja ungejaa, watu wangejitokeza. Maswali hayo kidogo sasa